wanaiziraeri warimriria Mungu mateso yalipozidi kule utumwani. Mungu wakasikia msiba kure Misri, yakawajibu kwa nyota kamtuma Musa. Mungu wakasikia kirio kure Misri, yakawajibu kwa nyota kamtuma Musa. Alimchagua Musa akampa neno, Israeli wote watoke utumwani. Alimchagua Musa akampa ujumbe, Israeli wote watoke utumwani. Waliomsikia Musa wakaritii neno, hao ndio hao walifika Kanani. Waliomsikia nabii wakaritii neno, hao ndio hao walifika Kanani. Mataifani yakatujibu kwa nguzo ya moto kamtuma Branham. Leo amesikia kirio mataifani yakatujibu kwa nguzo ya moto kamtuma Branham. Waliomsikia nabii wataheshimu neno, watafanyika wana na binti zake Mungu. Mtakaomsikia mjumbe na kuheshimu ujumbe, mtafanyika wana na binti zake Mungu. Amsikieni nabii amebeba ujumbe aule wa ukombozi wakati wa jioni. Amsikieni nabii yamebeba ujumbe aule wa ukombozi wakati wa jioni. Awasikie wachungaji iwamebeba ujumbe aule wa ukombozi wakati wa jioni. Owasikie mashemasi iwamebeba ujumbe aule wa ukombozi wakati wa jioni. Owasikie wadhamini iwamebeba ujumbe aule wa ukombozi wakati wa jioni. Amsikieni nabii yamebeba ujumbe aule wa ukombozi wakati wa jioni. Awasikieni wapendwa iwamebeba ujumbe aule wa ukombozi wakati wa jioni. Amen. Jina Bwana libarikiwe sana. Tumshangilie Bwana Yesu Kristo. Amen, amen, amen.